Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mada inayohusiana na subra, na tumezungumza aina mbili za subra. Tumezungumzia subra katika taa, tukaieleza, na subra katika maasi. Leo tutaingia sehemu ya tatu ya kuzungumzia subra katika kadhaa na qadar, yani subra katika yale yaliyohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yaliyokadiriwa. Yapo mambo katika maisha yetu sisi wanadamu huwa yameshahukumiwa na Allah, yameshakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kama binadamu wenye imani thabiti katika Uislamu wetu tunatakiwa tuyasubirie mambo hayo. Moja katika mambo hayo ni misiba. Unaweza ukafiwa na mzazi wako, unaweza ukafiwa na mume au mke wako, unaweza ukafiwa na mtoto wako. Wakati mwingine mtu unakosa subra, ukasema maneno ya kufuru, ukaona kama umemuumba wewe yule mtu. Haya ni makosa makubwa sana. Umepata mtihani, umefiliwa, huyu ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alimuumba mwenyewe, wakati wake wa kumwandikia kuishi duniani umeisha, amemchukua mwenyewe. Shukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jipe subra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wabashiri sabirina, wabashirie mema, wabashirie yani cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, wale ambao wanapopatwa na misiba husema maneno haya, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Vyote hivi ni vya Allah subhanahu wa ta'ala na kwake yeye vitarejea. Hivi ndivyo Muislamu wa kweli. Umefiliwa na mtu wako, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ujipige, sio utoke na maneno ya kufuru. Huku ni kukosa subra na huku ni kupotea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, inna idhama jazai ma idhami balai, kwa hakika kupanda daraja, kuwa na cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu ni pamoja na kukutana na mabalaa na mitihani. Kila ukipata mitihani, jua daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inapanda. Akasema, wa inna Allaha, na kwa hakika Allah, hili halina mashaka, idha ahabba qauma ibtalahum, anapowapenda watu huwaonja. Ukiona unaonjwa, jua Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Asema, faman radhiya falahu ridha, mwenye kuridhia ile mitihani aliyopewa na Allah, basi huyo naye Allah atamridhia. Waman sakhita falahu sikhat, na mwenye kuchukizwa na ile mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamchukia. Kwa hiyo pale tunapopatwa na mitihani, pale tunapopatwa na misiba, pale tunapopatwa na mambo ya aina mbalimbali, lazima tuwe na subra. Allah subhanahu wa ta'ala amesema tena katika Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi wajju'i wa naqsi min alamwal wal anfus wathamarat wabashiris sabirin. Allah ameyataja mambo kadhaa, akasema nitawaonjeni, nitawatia katika majaribu, katika hofu, ukawa unaogopa, na njaa, Allah subhanahu wa ta'ala, na kupungukiwa mali na nafsi zenu na mazao. Lakini mwisho Allah akasema wabashirie wale wenye kusubiri. Umepata mtihani, umeharibikiwa na maisha yako na mali yako. Umepata mtihani, umeharibikiwa na afya yako. Umepata mtihani, umeharibikiwa na biashara zako. Umepata mtihani, umepata watoto wako wagonjwa na hivi. Kuwa na subra, subiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra pale anapotupa mitihani, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo makubwa kutokana na subra hiyo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.